Eh, mrembo. Excuse me, niaje? Poa. Kwa poa? Niko fiti. Uh-huh. Unaitwa aje? Naitwa Rita. Unaitwa Rita? Uh-huh. Oh, naitwa SOG. Na kuuliza hivi, tunaweza juana kidogo? Hebu songa hapa kidogo. Tunaweza juana hapa hapo iko sawa. Tunaweza juana lakini jamii ni student. Ah, where is student? Wani unasomea hapa? Hapa UN? Nasoma hapa UN, nafanya mass in communication. Uh-huh. Yaani kama ile journalist, eh? Mm-hmm. Oh, isho tunataka kuwa news haga. Oh, eh, naziko mingi. Are you playing? What type of playing? Are you playing? What type of playing? Limone parankui. Continue. Aujourd'hui, ils ont dit.